Tuelekee hadi kule Turkana, ni kwamba viongozi wametakiwa kuchukua hatua kukabiliana na utovu wa usalama hususan katika maeneo yanayokaliwa na jamii za wafugaji. Alikuwa waziri wa madini na petroli John Munyes ametoa wito kwa serikali kuwashirikisha viongozi wa kisiasa katika mkutano wa usalama, kwani wana jukumu kubwa katika kueneza amani. Munyes alikuwa akizungumza baada ya wavamizi kushambulia eneo la Kainuk, kaunti ya Turkana. But leaders must take this matter seriously. Leaders must be accountable. If livestock are being driven into your county, take action. They are getting into your sublocation. Do something to impound those animals if you are a peaceful leader. And therefore, nobody is to blame for this. It's the criminals. Na viongozi wa kidini chini ya Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK wamewataka viongozi wa kisiasa kuepukana na siasa za mgawanyiko na badala yake kueneza amani wakati taifa likielekea uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa NCCK eneo la Mashariki, Askofu Joseph Mutungi wa Kenya, wamechoshwa na wanasiasa wanaotumia matusi na kuhubiri migawanyiko wanapotafuta kura.